bless you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tangu lini? Till when? Paka lini? Till when? Haya umeomba. Now you pray. Huwezeshi kutii. You are not enabled haya, to be submissive. Now come we reason together. Wandugu mimi niko kweli. Brethren, I'm here. Nataka nataka. I truly want. Niweze angaa kutii. At least to be submissive. Niweze angaa kufaulu. At least to succeed. Niweze angaa kupenda. At least to love. Haya utafundishwa lana. Now you will be taught about the curse. Huna kutii. You are not submissive. Ni wapi ulikosa kutii? Where didn't you submit yourself? Huna kupenda. You don't love. Ulikosa kupenda nani? Where didn't you love? Maana hadhi inaanza nyumbani kwa baba na mama. Because charity normally begins at home. Ni lana hii. This must be a curse. Chuki huanza kule kwa baba na mama. Hatred starts from your parents. Garau zinaanza kule. Despair starts from your parents. Fitina zinaanza kule. Discord starts from your family. Uongo unaanza kule. Lies start from your family. Ndio Paulo akasema. That's what Paul said. Kutaka nataka mimi. I truly want. Kutenda mema. To do good. Lakini kuweza siwezi. But I'm not able to work forward. Maana si mimi nafsi yangu. Because it's no more my soul. Ile dhambi inakaa. It is a sin dwelling in me. Ufahamu ukujie. The understanding to come to. Mbona nataka? Why do I want? Lakini siwezi. But I'm not able to execute. Si mimi. It's no more me. Haya tafuta wa pili sasa. Now seek for the second. Haya njoo tusemezane sema. Now come reason together says the Lord. Mizenu japokuwa nyekundu. Though your sins are red. Kijana zitakuwa nyeupe. There shall be white. Msichana uwezo wa kuishi dunia hii. Girl to live in this bila world. Bila kuangushwa msituni. Uwezo uko kwa Yesu Kristo. Without being led in the bush, the power is in Jesus. Bila ufahamu uwezo. But without understanding, you can't work. Unafanya kama zulia la mlangoni kila kitu. You are just made like a rug and on the door. Everybody is trying to kuangusha msituni. Every boy, girl is laying in the bush because you're not determined yet. Hallelujah. Hallelujah. Usijue ya kwamba not knowing that Biblia inasema the Bible says apandacho mtu what one sows ndicho atakachovuna is what he'll reap. Hivi viungo vyako hivi that way hivi viungo vyako hivi your organs here viungo vyako hivi your organs here viungo vyako hivi your organs here vitakuja osa siku moja they'll come and rot one day utatafuta dawa hutapata you will seek for a remedy no will work for you.